Hata nakumbuka kiswa cha kijana mmoja, alikuwa ni kijana mwema, yuwafanya kazi huko kazini, akapigiwa simu kwamba mamake taabani yuko ICU, ghorofatul inaya, si ndio chaitwa ICU ha? Bas yule kijana akatoka kazini akaenda kule ICU kumuona mamake, akamuona hali si mzuri. Daktari akamwambia kuna baadhi ya dawa twazihitajia, nenda kanunue utuletee. Ule kijana akantukua ile karatasi kwenda kununua zile dawa. Kwa bahati alipofika chemist akamuona watoto wapaka walia, watoto wadogo miau miau, mamao hayuko. Yule kuna bakala pembeni, kuna kiduka pembeni, akaenda akanunua maziwa akayakata, akatafuta kibakuli akawatilia wale watoto wapaka wakawawanywa. Akaondoka akaingia chemist akanunua dawa. Kuja hospitali daktari amwambia mamako hali yake mzuri sana, ajabu, hata tumeshangaa hujamletea dawa, lakini hali ime improve mashallah vizuri sana na amepata fahamu. Akaenda akamuuliza mamake, mama habari gani? Alhamdulillah. Akamwambia mwanangu, mambo ya ajabu, mimi sitambui kamwe nimefika vipi, lakini nakumbuka kuna ndoto nimeota kwamba kuna paka wadogo wakinwa maziwa, na mimi nikahisi na mimi napewa katika yale ile maziwa, naambiwa kunywa haya dawa yako. Nimekunywa mara nimeona mmepata fahamu. Kijana muelezee mama, sikupi habari, basi mimi nilipokwenda kununulia dawa niliona watoto wapaka walia sana, nikajua mama yao hako, nikanunulia maziwa nikawapa. Mama ndo akamwambia yale maziwa uliyoyapa wale watoto wapaka ndio imekuwa ni sababu ya mimi kufarijika katika maradhi kama hili. Na hili ni hakikisho la neno la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, da'u mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Ni wachache katika Waislamu anapopata habari mzazi wake, mume wake, mke wake, kitu cha kwanza kabla kumpigia simu daktari akamtumia mtu M-Pesa kama sadaka. Lakini je, tuamini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alosema, alotuambia katika hadithi kama hini, da'u mardhakum bisadaka, wafanyieni, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na usingojee mtu wako kuwa mgonjwa, hata wewe ukiwa mgonjwa jitahidi jambo la kwanza utafanya nini? Utatoa sadaka kabla hujenda hospitali. Mwambie ngoja usimpigie daktari. Nini? Ngoja ingia kwenye M-Pesa. Ingia, tuma 1,000, mtumie fulani. Asa kwa ile sadaka ukenda kule hospitali ukipimwa hutoi chochote. Ah mama, ni infection tu kidogo, lakini ingawa hao madaktari wenye sikitiko hilo wako wapi? Zamani mimi nakumbuka sisi nzijana kulikuwa na matabibu wa kienyeji. Ukenda yule tabibu hukwambia nenda kanunue kadhaa na kadhaa na kadhaa upike. Wakawa huambiwa sasa nyinyi mtafanya kazi gani? Asema nataka kila mmoja aweza kujitibu yeye mwenyewe. Ya nini ikiwa watu wataweza kujitibu tuwalazimishe lazima kila saa waje watupe sisi? Mimi kule kumfundisha yeye tiba napata thawabu, lakini leo daktari hata akakupima huna chochote, atakwambia kuna infection kwa mbali, muhimu utoe senti. Hakuna masikitiko, imekuwa hakuna biashara leo kama kuuza afia. Hakuna biashara kama kuuza afia.
Wewe nenda isikitishe utakavo, huambiwa huwezi kumuona daktari bila, na akikutibu bahati mbaya, hii lazima ifanywe operation. Amemfanyia operation kwa bahati, amekufa, hawezi kusema basi samahani, hamna haja kunilipa. Taka kulipwa na mkono wake, mkono wa kuua. Wewe umemuua kisha tukulipe? Eh, nitaka kulipa. Kwani mimi nilikuwa najaribu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Basi madamu Mwenyezi Mungu hakutaka, basi na wewe samehe. La, hakuna kusamehewa. Nataka na changu. Subhanallah. Iwapi imani? Kwa hiyo tujaribuni. Kitu cha kwanza, kukiwa na mgonjwa, sadaka. Hebu jaribu wewe, na kuwa na itikadi kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutuamrisha jambo kama hili ila lina faida. Da'u mardhakum, wafanyieni dawa wagonjwa wenu bisadaka, kwa sadaka. Huyu mwanamke mbwa amemnuisha, wewe una kuku pangine jirani yako au paka waishi naye nyumbani, hujaliwi na yeye, wakati atakakula mpije ufunge na mlango. La, si sawa. Mpe. Hujui pangine lile tonge utakalomlisha yeye akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya wewe kufutiwa madhambi, ikawa ni sababu ya kukutatulia matatizo yako, ukaona matatizo yametatuka from nowhere, kumbe ni ile sadaka ulompa paka. Toa na unuilie, ni sadaka, sio hakwenda huko hata kutiriri.